Sijui kanta una kesho. Kaningali na uwezo kuifanya, ntaifanya di mwisho. Mwambie ni uyo devo. Simogopi shetani, sagori yuko na miadi kifo. Kanta una kesho. Nipe nguvu na uwezo wa kijana na akili za mzee. Daima niwe imara wasini angushe. Hey. Akinaona saa kila siku ni zawadi toka Maula na soja gani shike tamama. Majaribu ishaoea na ataka madui zangu tashikana na zaonja mna siwaogopi na simama fam. Ile kama yao yajai hiyo ndo pesa nasonga nayo. Wana shina kuna stress na kuanga nazo. Naishi zangu ndo kesi mahakamani au deni za majirani ko fresh tena ndani. Oh yeah, na ogopa Mungu peke. Mwanadamu kija kuntafash naomba Mungu ntete. Maneno yao yasiniumize mfanye sugu wewe. Ati wakitrai kuntisha naomba nisi.